Keiyo South Member of Parliament Jackson Kiptanui wants the International Criminal Court to reveal the names in the Waki envelope. This comes days after the ICC trial Chamber 5 admitted parts of the Waki report on the 2007-2008 post-poll violence against Deputy President William Ruto and former journalist Arap Sang. The Waki Commission was set up to investigate the post-poll violence in 2008. Itakuwa vizuri pia kama ICC imesema ina admit hii Waki report, pia watuambie majina yale mengine ambayo yalikuwa kwa hii bahasha ni akina nani. Kwa vile personally mimi naamini kwamba jina ya William haikuwa kwa hiyo bahasha, William Ruto the deputy president, watuambie ni au wengine ni kina nani ndio tujue.